Kwa nini uliachika kwenye ndoa yako ya kabla nikuoe mimi? Eti kama nilifanya nini? Kwa nini niliachika? Yeah, unajua mimi ndo mume wako sasa hivi. So, ulikuwa nataka kujua kwa sababu mimi sio mume wako wa kwanza. So, ile ndoa ulikuwa nayo mbona uliachika? Kwani kuna chochote labda nimefanya ambacho kingekukwaza ama? Nataka kujua tu ndo labda makosa ambayo aliyafanya yeye nisije nikayarudia na. Mume wangu, hebu tuache yaliyopita yabaki kama yalivyo. Sasa mimi nataka nikueleze makosa aliyofanya yeye ama mazuri aliyofanya yeye ama kwa nini niliachika. Itasaidia nini sana mimi kwenye ndoa nyingine zaidi? Mke wangu, mimi si mume wako. Mume wangu. Sasa kuna makosa gani mimi kujua mapungufu ya huyo mume uliokuwa naye mpaka mimi nisifai kuyajua? Sasa mimi nakwambia ni kwamba sitaki yajirudie kwangu. Uniambie yule alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sasa mimi nikwambie mapungufu ya mwanaume ambaye nilikuwa naye yatasaidia nini? Ama nikwambie nini mazuri ambayo hii story waifanya ngumu sana. Mimi nakwambia tu niambie kile kilichosababisha muachane. Sikia mume wangu, sikia. Wewe onekana wewe ndio ulikuwa na makosa. Wewe ndio ulikuwa na makosa, si ndio? Na kuheshimu, sawa? Saisha maisha yangu yaliyopita ndio maana kila siku nikikuuliza why uliachwa, kwa nini ulipoa talaka, hutaki kusema bi maana wewe ndio mwenye makosa. Wewe ndio mwenye makosa wewe. Kwa ulikuwa semaji? Nataka kujua kilichofanya uachwe kitu gani. Sasa mimi sisemi maisha ambayo yamepita. Kama nataka nikwambie madhaifu yake, hata nikwambie na strength zake pia. Alafu utajisikiaje? Nikwambie kama nifanye hivi na hivi na hivi nilikuwa hufanyi. Mke wangu, hii kesi waifanya ngumu wewe. Mimi nataka tu kujua kilichofanya upewe talaka ni nini. Paka mimi nikakupata nikakuoa, nimekupata kwenye ndoa nyingine umeachika. Mbona haukuniuliza kabla hujanioa? Sasa si saa hii ndo nimeona tumetulia niambie. Ungeniuliza wakati ule kabla hujanioa. Kuna nini hapa? Afadhali mama umekuja. Mimi ninakuja na mambo mengine, kija hapa kuna kesi. Nani? Mama. Ongea na mtoto wako. Yunataka kujua. Mama, sikiliza. Mama, mimi kuna ubaya gani mimi kujua huyu aliachika? Kwa sababu mama, si unajua nimemuoa baada ya talaka huyo. Sasa hii itamsaidia na nini? Mama, si huyo alikuwa ameolewa akaachika? Ndio nataka kujua kilichofanya aachike. Huenda makosa alikuwa yake ndio tujue, ama alikuwa yeye mwanamume ndio mimi nisije nikayarudia mama. Ya kusaidia nini wewe? Nijikinge nisije nikavirudia alivyofanya huyo mwanamume. Basi nisikizeni. Nisikizeni kama mama. Sikiliza mama, yoongea. Tena mama yenu nyote. Kabisa mama, mwambie. Nitamwambia na wewe pia nitakwambia. Ulipompata huyu, ulimpata ameachika. Ndio. Na ukampenda. Ukamuoa. Tatizo liko wapi? Nataka kujua makosa aliyofanya huyo mwanamume ndio mimi siyarudie. Usitake kujua. Nitafutia sababu huyo. Usitake kujua yaliyopita. Mwanzo si vizuri hata kidini. Mwanamke ni mtu wa kustiri mambo ya mumewe. Mume aliyekuwa naye lazima amstiri huyo. Hawezi sema aibu zake wala uzuri wake. Huyo akikwambia mimi kila mwezi mume wangu ulikuwa akinipa 100,000, utampa? Akikwambia mimi mume wangu ulikuwa akinipeleka Zanzibar, utampeleka? Sasa huyu muache na mambo yake yaliyopita, na wewe uachwe na mambo yako yaliyopita. Mimi sijamuuliza kwanza. Ana yake hapa. Hakuna watu kuelezana past. Hiyo imepita. Hata Maulidi Juma aliimba akasema heri tuyawache mambo yaliyopita. Tusiyafate ataleta vita hivi. Mtu ni yule wa kumstiri mwenzake. Wewe mstiri mkeo na mke naye mstiri mumewe, ndio sheria. Wewe wajifanya kama mbeu kufundwa wewe. Kabla uoe si nilikupa nyanyako wewe, akakaa na wewe akakuambia maneno. Na huyu mke naye alifundwa kwao. Hakuna kutoa aibu za mume na hakuna kutoa aibu za mke. Basi kama huyo alikosewa mpaka akaondoka kule, hayo yashapita. Na wewe kama ulikosewa na mke mwingine, yashapita. Zungumzeni yenu. Mimi mwenyewe hapa ninakuja na mengine, mwaniletea mengine hapa. Karibu. Sawa mama, ya tatizo. Mimi kwa kujua. Na sitaki kuyasikia tena. Sawa. Mimi nilikuwa ninakuja na yale mambo ya mtungi.
Nilikwambia mtungi wangu wa Max Gas umkwisha, niletee mwingine. Uja niletea, unkuja bwagazani huko. Sasa hata huo mtungi nilikujazia mama. Nipeni nende zangu. Pole mama. Watoto. Wafikiri nyinyi kama mwambiwa hawe ya baba zenu mngekaa. Ipo mtungi mimi naende zangu kapiki hapo. Niweke hapo chini.